Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Dar es Salaam Yanga Africans umetoa taarifa kwa umma inayosema uongozi wa klabu ya Yanga unauarifu umma kwamba kocha Cedric Kaze aliyekuwa jiunge na mabingwa wa kihistoria Tanzania ametoa udhuru na kuomba kuchelewa kujiunga na timu kutokana na matatizo ya kifamilia. Kocha Kaze ametuma ujumbe akiomba wiki tatu zaidi kutokana na matatizo hayo. Hivyo uongozi umeona ni vema kutafuta kocha mwingine kutoka katika orodha ya waliokuwa wameleta maombi ya awali haraka iwezekanavyo. Kutokana na sababu hiyo, uongozi wa Yanga umefanya kikao cha dharura leo na muda si mrefu atatangazwa kocha mwingine mpya atakayekuja kujiunga na timu haraka iwezekanavyo. Kwa taarifa zaidi wasiliana na kaimu katibu mkuu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 26 mwezi wa 8 2020.